Nina imani umwingi wa siha, mtazamaji, chukua kigoda chako na uniazime sikio lako. Kwanza karibu sana. Siku ya leo kuna mambo kweli kweli. Naomba tuandamane nami hadi tamati. Tunazungumzia siku ya leo ni huyu bwana panya. Pwani mwa Kenya, hasa kule Chonyi na Giriamani, wanamwita pingi, tali, hata pia kajora, wanamfanya kitoweo. Kuna aina tatu za panya. Aina ya kwanza ni panya wale ambao wakiwa ndani ya nyumba wanapenda kula vyakula mbalimbali kama vile nafaka. Panya wa pili ni yule akiwa ndani ya nyumba, yeye hula nguo tu na hupenda kula nguo ambayo unaipenda sana. Mara nyingi anaharibu ile sehemu iliyo ni rahisi kuonekana ukivaa. Mathalan suruali, atakula sehemu ya magoti. Panya aina ya tatu, huyu ndio yule panya hafai kabisa, maana yeye akiwa ndani ya nyumba hali nafaka wala nguo. Anapenda kula vyeti mbalimbali vya shule au mikataba na kadhalika. Huyu unayemwona hapa ni yule wa nambari ya kwanza, anayependa kula nafaka na vyakula mbalimbali. Panya huwa msumbufu ajabu. Mwishowe usiku unaweza dhania ni binadamu kwa vituko anavyovipitisha. Mara akaangusha sufuria, mara wanakimbizana huku wakizunguka kitanda. Ukiwa mpenda ushirikina, asubuhi utamkia kwa mtabibu. Mtazamaji, sina mengi kumhusu huyu panya. Ni kuachie hapa ukitizama kukurukakara zake. Hadi wakati mwingine, kwa heri.